umefanya maneno mazuri sana kutukumbusha story ya Bartimayo. Mimi nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kanisa, mimi nimelelewa kanisa, tulikuwa tunaimba wimbo wa Bartimayo. Haliposi kia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akipita kutoka Yeriko, alipa sasa na sauti, Yesu mwana Daudi, nakuomba unirehemu, nirehemu Bwana, Bwana, nipate kuona. Bartimayo alipasa sauti, watu wakamwambia nyamaza. Mkombozi anapita, akasema hapana, I want to make a claim onto that salvation. Kwa sababu kiongozi anapita. Baba, don't be silenced by anyone. Na sisi kama Azimio wa Baba, mimi nikuwa kiongozi na national level ya Azimio, nataka ni kuhakikishia ya kwamba nimesikia mtu anaitwa Ruto anasema, ati sasa wakati wa Baba wa kuondoka katika uongozi umefika. Baba, na kwanza nikuhakikishia kwamba sisi tutasimama na wewe. Na ukichoka tunakushikilia mikono ili uendelee, kwa sababu we'll never let you go.